Mpotea sikuonaji, kwa nini mbaya ilifanyika? Yani nimepotea huku chaki kuniona wea chama. Sana kuona wapi na kwako hauko, uli kwako hukuangi zika ulihama. Sikita, sikita. Nini ilifanyika? Nini ilifanyika? Nikuhamishwa. Ulihamishwa kwa nini? Sikita. Aha. Ulata nikuapia. Nini? Sijuzi. Aha. Sinajua tumezoea na tipo huyo nipa yako. Timo wewe nimemjua. Nimeingia tu kwa nyumba. Kwa nyumba ukaingia. Natoka na sufuria na kisu. Sasa ulitoka na sufuria na kisu. Si unapika wewe nimeelewa. Ninakumbuka unaidanga kwake. Kwangu usinaga kisu na sufuria, si unajua kawaida. Ni stove tu. Kutoka nje hivi, nikasikia mama akipiga duru. Bwana alikuwa anapiga duru. Siku anajua Timo amehama huyo mimi pamkenya kwa. Yaani Timo alihama. Alihama na ajini ya pia. Na alihada atama huku jua bada ziku jua ni ketu waji. Sikiza. Kupiga duru. Nikasikia watu wamekuja wamejikusanya kwa puroti. Sa watu after kuja ilifanyika aje. Sinilipebo na makarao. Sa. Nikapelekwa kotini. Wakasema aje kotini. Jaji akakogeja manyudo. Akasema. Ati. Iyo ni robbery into. Violence. Bwana walisema ni robbery into violence. Na huli kume chukua tu sufuria na kisu. Walisema ati nimeiba sufuria nikitumia kisu imachini. Iyo ni kusema nini. Kwa ni baa. Kwa kutuwa. Ile sentence life. Iyo miaka yote. Na ulitoka lini. Mungu ni mwema. Nilitokea sana. Kwa hivyo. Kwa